أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كوزي وكمورا تكفو مجنرو داني ويكمورا نو كموري مجنرو ونزي ويكمور خجم دي فوهانيو دوهم توساني زين توساسا كيسلامو خجم دي فوهانيو حين بغني كاو دوهم جنرا نفي كيوكنا يما زويا يوونا نزيل رحمة دازينو زيهو موكايا حكو حكو na hiyo tikusudia hatu sha de zenafasi wizo de zesuka uruhusu ya ukana masihu hamada yano sanero donana sha ye dasturi ya kihatu siyo hamba koza jiri wakaya zinu zile raikaya uri kwa ushindari wanana harumwa mipango ya hatu minji haina mrikao haka uduri dunga ranzi domando zile rahamada zinu siyo ndi ya ukana kasarumai mipango makususu ya hatu venge alhamdulillahi rabbil alamin Rishindu sikuwa leo tina garona nao Sararu zilera za huma siwani Iliri yone se tarif Haunungo ikawu wa Komor Hojuhale usikuwa leo Waziparis Haubenufu Rihimi vano hamadambili Zavarura Mada ya mwadu lukusa la kisiasa heza hundriha Dr. Archimede osikwa leo sibahi mwana ikawule ungu difani ya siasa mshinzi ya he movement alawe ya siasa mshinzi ya he fro election ya siasa mshinzi ya Dr. Salim Isabdillahi nane siasa mshinzi ikawo wananya wamraba nga muyungo mhono, thuma nga muyungo mhono, ebengi leo, ekamwana, ya jawungo mhono, ekamwana, ya jawusaidio wichino ngazi, ekandidaturi ya Dr. Salim Isa Abdillahi. Nadi mwanyasi Dr. Archimede, wakumoru wa mjuwao, hasotan du shababi, hasibabu deze njema za hahe, hasibabu de determinasu ya hae, hasibabu de ze fikra njima za hae, hasibabu de uchulivu wa hae, nane ama nikau leo, yu hanzo yuenesa husu ya mashababu wansi pia wa masiwa. Abenge, timiwa nuha ismu ya mwananzi mkomor. Yabili, mrulikau leo, mwushuhuliho ne komunikasu ya he kandidaturi ya Dr. Salim. Yamba mwana, Mkomori leo, dhamana wa parti ya mbao huri, ya balihi, ilona madhamana, ya rudi ya rikubali ya ukana leunga irisaidi yao iritini ya ngazi, humu wasulisho ya kandidaturi ya Dr. Salim, ezajiri leo ya ukarizidazi kakarizamba. Rikanu wakati raka utualia nane saya nane nyora. Hamadunga jura siru wa kumori, ya ukana kavati hata chonchro, kavati hata dhambi, kabati hata kosa ituka lonzi leo lijoka henda la zingamanye Dr. Archimede. Shanga mjuwao ya ukana zinu mengoni mwa ezenu gorazamba ukana karna ujwa rikuwa zelebra ya enzi inu itsodo kanti no timbanayi wana wakomor bao wedungi ya wehenda. Sharjo jumra surya nini. Vanu rizambao wananyasi leo rifanyo hazi wazima waluma siwani riwani kawaka tiranzobo chasele suala la Dr. Archimede linu religio oswa halu esababu hindi ezandisa hindi ensungiza hindi ranzita satajeru mrabaha wananyasi wende fiane haini ya uzisiwa kabati ujue le suala linu wenda ye brigade recherche wenda armwe mabehe wapia ya kijeshi, wenda ima dhamana ikawle odu alone enzi wa yende sawi na mna wanzao, kabati mrituka yonzi ustano haonesa e sababu nuzuri ya kaurenga Archimede hindi, haina mru ya uzisi iwa ngutungu hambukana linusu ala la anguho boju yabu. Atafsiri ya ukana, zihakikishi haya ukana, waya mbaridarwesh nani mwana hefatuhu, duwa amrisha wa mrengo wa Archimede bahari, waono tabiri hama Archimede ujwa kufanya kudeta etarehi kume na ne ya humwezi wa janvi. Na yuzo tideze fikra za Archimede.
na yuti miongoni mwa mitwala iliyoitwa ni Archimede akaengeha kana mitwala ya kudeta engeha kana fikira zindwaji kajajuja Komori no ya jambi kana mwanzo ndi kandida handaza ki demokrasi bwe ya tolwe kandida ya hahe kajida ya ngwa kunguma ani endaba kana ngwa pange marobeli waji wa sisa suma nazali cha hakubali hambangu dungu mwananya ya kubalwe kandidatuiri ya msaidie ele chengwe la hahe wende wa shinda ni na suma nazali mjuri sami irudi hakikisha uhara zaidi ulona imbainzi ya suma nazali yone sa uhara zaidi ilona imbainzi ya suma nazali node sheitendwa washifanya Dr. Archimede usikuwa leo na singa rijua wanu rizembao ngabwa tanrishi wao vokali zinu wakudu ufane ze seminario wakemana damu yankuwa telefoni ya rongo ya wanesia wakana Dr. Archimede eze armu sari zitanrisha risari zipanga abenge na rejitari shenro ya mfumbeli yu jiri niseja ujiri fanjao msalahan abenge emitola yu pia mkwanzuwa itanrisha umisunibanu waivuriza harumwe rezo sosio ili waonesu wa Komoro kana banwesha funga Archimede unumpango fulani hata fulani mzijua wa Komoro. Abenge hamanu garshukuru mnyezi mgu weakaye mwananyasi lider politiki wa siyasa raisi wae parti huri Dr. Archimede wa Komoro wa mjuwao hasibabu deze suifa njimaza hae mu watuanya wa hae ne determinasu ya hahenensi ya Komoro. Rimambia neokana kabati kosa la kichafu leo la sababisha la ringa Dr. Archimede shaunu mpango wa ambari darue shine mwana hae watoa amri ya ukana ngebidio Dr. Archimede hansiwa haukaya waenzi wa hama Archimede hafakuwa ienzi yuzo zila washaka zomengu mweze sursu raziparisa ranzobo chasi atajeru nre abaha kabati atasu alachaji abaha rizambao lijuambo kana ngabo dhambi la Archimede haungabo kosa la Archimede shanda zinu ambari darueshi haunesa ukana katita yari Dr. Archimede Yakobo nze tarehi 14 ya heze nichaguzi sisi ngarambi yao yembainzi ya suma nazali ya ukana umba wanrakaza wanu karna ureje lingone harumwe determina solo niyo shazinu pia kazina ureje za lingoni ekamri rengea Dr. Archimede na zinu de zimbana rizi wanaudu henda ralibere wana wakomoru watulwa shivani ne anzi ya suma nazali hasibabu jila anzi hasibabu lukadamizo wana wakomoru leo wajuhanza warongo yume ngonwe zimbana mkuu leo ye movement alawe we wanoni yo wambo mnyezi mgu ya ukana wenda ye tarehi 14 wenda ya ukana mengon mwezi anzima zahanda do libere wana wa Komoro watulwa shibani wa dhulumlwa ye maesha ekamto wa Dr. Archimede kablia nide mjua hoka nide mjua namna mwamrenga ekamu mhanti yabo shangarumbu mnyezi mgu ya ukana Dr. Salimu Isa Dr. Archimede tena ngujoko mengoni mwa uwanwikaule warengo hanzazi toza kisharia wajule jezi waneanzi ya Dr. Salimu Isa insha Allah ta'ala. Habingu upande uo, karnaudu wa rikewale, sharkanzari fanya apeli rimakinishe zifami, rudi tena, ribihom honu wa msiba uo, wa usikitifu waka mengon mweze montori nku, rakanizo armwe kandidatu ila Dr. Salim Archimede ngu buhari yabo, waelewa wajawa renge yae, shangarambu Archimede ya ukana kama kini buwa na nyuhote na walobo nzengu wadufa nyehazi jinamna wakohifanya, hauka huwaonishia zinji, huwafungu zinji, shangaraste hiyo, ihazikao huifanya ho muda wako mwanze ngari shukuri yao ya determinasu ya haho au kariyele wakana unuhara wa shishidi ya enzi ya suma nazali zinde za sababisha leo wanda wahurenga wa uhansi hele jila amba erdarueshi nele jila hemanahe fatu wa suma nazali habenge upande uo ikisiasa nana si wangu lishangire kandidatuira Dr. Salimu Isa si huja rione saukana rimakini shiha akaya Archimede kajahundi hana mzinga Archimede kajahundi hana makalima ya deplase ya demokrasi Archimede katu kajahundi hana zindu za hatu ari honkodeni hae shali nusuala la uhara la uria haukawailu waka we manadamu wenza akli we manadamu wenza fikra we manadamu ikaule ungu joshinda ya honde fikra na strategi za uzinga manya asuma nazali zaidi fuma zaidi ebenge ngarudumu rasuyani ukana eshafunga esha sababisha Dr. Archimede ya rengwa unuhara wa herejimu ya suma nazali
unuhara ikaulu ngo unuha ukangwa rambuwa ya ilmu ya hii manadamu ngo rambukane manadamu woi ima shababi wa kumora nge na uhu nkodeni ebenge zinu pia zitanganya uhara zisababisha ambaridarueshi ni mwana hae fatu watuwa amri ya lejeshi la mbaba hae lelela renge Dr. Archimede no ilieze ni chakuzi zinu zivire ilo 14 shazi uri mbewa mnyezi mgu hindi Mwenyezi Mungu najalie zedua za wa Komor, Mwenyezi Mungu najalie ukane makandida wanani. Wakade na Archimede wakozungulia, wafanya uharaka, ile suala linu walijue, ile kosa Archimede alifanya dalibi, ika Archimede kaja fanya kosa ya mahakama ngonzo mwishilie, shana wambulie, yendele neze hazi ya kauzifanya, na wambulie ya dunga neduwa na wananya ya washangiri yao, hauka yuro kusahahe, Archimede hakubo nzinu hareji hondani, Hakubo nzenu hariju hondani. Habinge wuiti mrika uleo hajuju watai mahakama. Hau ya tawe mbainzi tuka yonzi. Hau kwa we mwanada mika uleo. Ngine determinasu ya hae ya uwanilia yonzi. Ya uwanilia ezi haki za ho uwa Komor hoji mblifu hao. Habinge upande uo kabati ya tambaharara utuka yonzi. Mnyezi mungu ujovukisha. Na singa rombo mnyezi mungu ya madhamana wa hatu tena. Ele suala linu henda maulu risane ribenu liwalo. Rilijue hau henda maulu. Mnyezi mungu najalie ya sani ya hundre. Unafasi ya wahahe. Ya rejei ya harma ya kampanyi. Ya jiwaende sisi voti dino wanyanya. Isha Allah ta'ala. Ema dayavili nda inu kwezu wa Komor batukufu. Ema dayavili dukana. Bandhi hatu ngarujua ya fasiri ya siyasa. Ngarujua ka siyasa. Wanru pulana. Siyasa wanru njila na zibani. Siyasa wanru safihilana. Siyasa wanru remana. Si wona harmoze parloma. Si wona harmoze majumba. Ya hema depite kode zo remana. Abenge bandu ya haturi aminyo kana ye fayda nku. Ya haturi tahawano. Gwemtura wasu manazali. Ileze sharia mshinzi sahensi ya haturi zirejei. Nanu salama. Tijama anundangeda kikatsema. Nipare. Mzee wangu Muhammad aliswali kimamatu msumsoma siasa kaya mzee wangu ujue siasa shatija ni mwishelezi ze ni mwambia ukana uwakatu ukana wanruwa tuwalie faida ya hensi sauja kwezi mheshimiwa Muhammad aliswali aliasimamatu ngari kubaliyo ya ukana jana gabu makalima madziru rayamba Shayode kisiasa. Na minu suhusoma haka weva mana we mrujwe siasa. Mimi natufanya siasa nga mwelo kana haina mru ya ndaya siasa timsamie. Haka yode na mnanya siasa. Do mru kadamize mwananya nweze eze rezon mazaha wanruwa mwelewe. Yode kisiasa. Singa rele wawo yekote yu. Ebenge nga bumakalima menji. Rayamba. Raya furiza. Yajaha udziro. Yajaha wangu. Yajaha mema. Yajaha mai. Shati lokana husubiri haukangwelewa ye kisiasa. Yode mana mimi, ndreje yu nuhupare, kimbaba na mwana, kimruwa siasa, hamaste, ya ukana, ranku wazi yusu zintihu niraba kishwa nizuzi. Bami minjaha na trengwe, ntina parti, ntina wangu, mtotende tijidungu nemba telefoni ya hangu yunu. Cha Muhammad aliswali ngawe na trengwe, ngawe na wanru, ngawe na bavu, ngawe na mji. Habige, hefa ida nzima ya huwa Komor. Hefa ida ya huwa nansi wa Komor. Hefa ida ya hele toifo la Komor. Heze mvurazira za mahamfukare. Na rirenti zinumbali, riangali umbaba na haki iliyo. Iba kweli umkubwa zima. Iba kweli umkubwa zima. Kwa unauja na marunda. Mama daliswale. Suala lunga ruhuzi saswa na wakumori. Iba umkubwa zima. Mama daliswale aliasimamatu. Ekazirele jila mturungu za Mama daliswale. Wedwa mana. Mturungu zima bani hangurifanya umaba nganobano. Wakwa tunita shuhuri. Shanda we dhamana Muhammad aliswali hima matoka wengu ele wa siyasa. Abungu julo kane kaja nati hurungwa haudziro. Abungu julo kaja nati hupua. Shanda ulumru wa siyasa ulo dhamana. Abungu jurudi unelewe nizo mimi abaha nzambao. Haka ekanga mzambu abunga mfanyo apeli haifanyida hele toifu.
usalama wa hembana yathu abo ikatsa bazinu ahongo jonelewa shami ntsupare mabani hangu walarirawe masalale banu rishindana uri pulana waunti na haja nao ngamhuparuwe mru wa dhamana ya ukana ngamfikiri ya ukana Muhammad alishwali hali ya simamatu wakumoru wa himisemi hunu na mnainu ngonzua huremeye kotsi ema katia misu ya wakumoru wa himisemi hunu na mnainu ngonzua huremeye kotsi ele kotsi ngalijuka uremu handababi Muhammad alishwali dumjunga nyunu wana nyanyi wendo harmu salama yitarehi kumena nerendora kausi mkade wa hitarehi ya hekomori narizamba ubanu hawenufu yitarehi kumena neyo riparu wa kumoru ndi wavoti na kabula yode ya handa haukaya rizio ya ukana ya mkumori nge tayari yende haukakabati armu kubwa wa kumoru kabati shono de shitinza ubu wa kumoro rana inu ambo bilete nwe shono de isho kumru joshizi amri atende ya shitinzi ya suma nazari izo do zomba baha nwe kau lewe nge bidiori ya lewane kwezo watukufu lewe ekema na mkumori haparwa haba nzo ufanyija ukajaja ulati ukara lachwa ramuha ukara hakar jabali hemba na iyo sha lewo ngabwe shwaba haya ukana haina mru hamba ya balesho nonde nda shirunga sumana zale harmwele kiesi la voti la humjini ha na minga mambu haina mru kweli ukubali ya ukana ngebidiyo rishanji mkade rejima sumana zale iyo parwema shababi wa hemiji ukana mrati kubali hamba ya voti nwili hau ya paswe kiesi haina ure mwasuma na zali na jitahidi endea renge bilete ya hahe ya itinie salimu hau ya itinie buruhani hau ya itinie mwenye baraka shami tuju hanza mra itinie Dr. Salim bawo de kandida ni msuteneo haini mwanzo ya juru huwa suma na zali na balie nkade ya hae ekarde voti ya hae ya juhe na chasi yende ya mreme ya ude mani fabidiri ya fanya suma na zali lode le kiyo la bidiri lifanya suma na zali izode zempini raka ubidiri zitini ya suma na zali izode zenrongo ze suila hazonti pia raka ubidiri zirumi ya suma na zali itarehi kumenane bahi kwezu watu kufu eke haki ya hatu reiti ya harmwema kiesi rikubali ya narmweze biro devoti ya ukana rihungu harmweze ni chaguzi ngarisina ruduka ushiwanilia yukaba timrujo mba juha usihe yukaba timrujo mba juha ubale jau ngari kubaluya ukana kazina ujwa zivire jajana sha ristijedara aja wakama zimbiza zitikedara aja ya mazimbiza babanu ihastara yoya hatusonti linuti dahula hangu inde nti hatusonti ngari kontrole ya hasara nda hivi efaida nda hivi abenge tijaba no hautulivu yode tafauti hangu na wasadu kana ngamjuelewa umba wanikora mba makali mama ziru yekari tafadana yekari heze nerisha yode kisiasa yode kisiasa ekalo tigumbana na mru abu mimi nga mrespekte fikire ya hangu abu lumi nga mwanzu nuanilieze konveksueza hangu wanru wazielewe kelke swa sha henu wakati njona ze konveksueza hangu kasua suili kasupeze kasina rezonma kasina natija ngoblijen reje ibingoni niangale kano eza huwa na mazinu ngizo njema zikanti zijibu ulo nuwakomo shantambi ukana no msure jidingoni bazinu na haba tamba Ngoblije nende jusko obu. Baisha nga mjoke na nakoze. Baisha mjoke na nahafe. Mwenge leo. Tifanya apeli. Ya mzio hangu. Muhammad alishwalihi. Dhamana wasia salim stahiyu. Eka tifanya apeli ya Muhammad alishwalihi mamadu. Ya bonjoka ya mbwa siyasa. Abungu juelewa izo nambao. Abungu juelewa isho nanzao. Abungu juelewa izo wakomori wanzao. Ujuelewa haraka rahane bani hangu rapula na radeza na harmwele bangolini. Ungu ujuelewa sukuwa juu kanza elewe kandami.
Muhammad aliswali hingio ahaku ya relewe. Mimwa na ahe nchumso masiasa. Shati mwabe ya renge dakika. Ezinti hune zinraba kishwanizu. Buwa kumuruwa hiso mhono na mnainu wanzuwa mreme kotsi. Harume desizu ya johi renga. Hakati zamba mimi. Mimi tina wangu. Tina wangu. Tina mji. Tina bavu. Mifaruku. Nuna telefoni waluwa kumuruwa ile waweze fikra za hangu jana nga watuze ile waleo. Amenge Muhammad aliswali hinga mkubali ya ukana, nga wena bavu, nga wena mji, nga wena parti, nga wena experience. Experience ya hunga ibiduwe uirumie harma ezinti hune zinu. Hamaste. Imana ni hurungo zao kimwana. Namu niluwa kawo mnumzee wabali hisiasa. Eka jana tite usa. Eka jana tamba. Eka jana tipua. Yosiasa. Yosiasa. Hauna biyuda mumbiti. Shati fikiria ukana. Umundu umu tidu ujuribi hambaba hanu. Eka ngaripula nao, eka ngarifura nao. Haukafaru kwamba yide mkaidi. Na mitayari nikate na mnainu. Nyinyi mwamba ukana kamtusahani chaguzi. Mniruari ya hele dingo, ikeblo samaha no mkubali ya ukana, humko wazima, yofaida ya hatu sonti pia na wuyo donzia rijoshi ndarizi ya sumana zani. Humko wazima, yodenzia, ijori sahidia zaidi, irudite na iti ya sumana zali mbao mahenda, duwenu wakati kao leo, rijoshi ya ukana, Muhammad aliswali, nwananya, wajihunsanya wangari ya wananyao leo waendao hamwezi mbanaza hii tarehi kumenane rende ranzi hii tarehi ya hensi ya hafu yude kisiasa na mimi tihana nungombili nkozi luwabano mikatijabano miuhabili dhama na siasa mikahabili bani hangu haumrulo na telefoni mnezi mgajala mbakredi ukonekte au kalinu bangwe. Nunga buwa ufanyo siya saba, nunga buwa luna uivumu, nunga buwa kuza unamru. Dunku, eja ni buizu pia, mika jivuzi kansi, nilwezi hukumu. Haukawa mambuwa malata wakati. Shami mihujabani tihabildi madhoma. Purkuwa pa Mahamudu timsikobo tasi. Yusufu Muhammad buwana timsikobo tasi. Shakaina hunzi ya hefa idaya hensi. Kaina hunzi ya ekaya amba ukana ni watahe samaha. Nuwa kenti wafikiri harmeze ntihune zinu. Wangali ezi joka masula hane nti hatunda ziri. Ezi joka masula handa ziri. Arange, ekale weipasa. Jeni himeba nuntanganye mihono hangu wema ili na mnayo. Na mwishi yonro, de mavama ana. Tideba mbani hangu rideza na udanlure zososyo wangu. Di madhamana, au kami minga mfanyo siyasa ya madhamana. Ikai pasanta nganyemi hunu na mna hinu. Nipare Yusufu Muhammad buwana. Nipare Mahamudu. Nwambi ya ukana ikafaru kuhapua. Ikafaru kuhadea. Ikafaru kuharungu wanai. Ngamweli wa ukana ni wangu mfanyo siyasa. Hauka ikama kahari miudeziwa. Nonto tujua nchilie kukulibo. Nudezi wa hakubano. Nga wakonulu wajana wande yao leo. Donc, ekanja kana ilo wefasiri ya siyasa. Ekanja kana ilo wakefasira komunikasyo. Ekanja kana ilo wayaukana. Mengu nmweze ladha za komunikasyo. Dekangu hundu dura de reponsi na wanduwa hude yao. Na wanduwa hupu wao. Haukabu nga wakishili yao. Mimu wakati na hundu wanduwa nde yao. Hau wakati nafanya posto na hundu komanteri zinshagao. Abumu ilo wakana. E komunikasyo ipase tibahi. Iwahozu hauka hatangwa ijibu. Donc pumayo nifanya plaisir. Par contre nifanya publication. Hau tifanya video tunrukana kabati komantere. Zinshagao. Zilo kontro mimi. Abumi utabi haukei komunikasyo kai japase. Yode namna raunusi uharmua komunikasyo. Donc sama fe plaisir eka tifanya publikasyo tihumbeze ataki ngizo zinji. Ekanga mwono wajua fanya. Wajua analize wajua angalia. Eka tifanya publikasyo. Tumbezi ata kingizo kume. Bahimi kalete miurema ya bili. Sireme ya bili tono warudu wareme miurema ya raro. Pasuke telo kana hindi nga iwasulio mbaba nabidi iwasulio.
C'est ça le rôle. Yo de rôle ya hango. Lukana zuna nzamba uzi mrondwa zishiliwa. Zikomante ui hawema. Yo de devoir ya hango. Par contre, quand tu as un commentaire, tu as un rendement, tu as un rendez-vous, après communication, tu as un suivi. Donc, c'est le moment. Nabi Yusuf Mohamed Bouane, Nabi Trois, Madame Hamdou. Oui, tu as un ami, Ahmed Mohamdou. Yusuf Mohamed Bouane, oui, tu as un ami, au cas où tu as un chamba, car tu as un ami, en bas, il y a un chamba, il y a un chamba, il y Rishindane rivurani. Shaikai pasani fanja wana bina mnisami. Nuri fikiri enzi. Ngamjifanya. Inunga mjunganyo. Waka tishiai komunikasyo tse na hemwa nama. Shaher abega. Yaifanyo botasi. Na hewa kamovu. Eka sikabda leo mhonyo na mnainu hamkutua kutua. Eka dotea. Noleo haonesa ukana. Hefa idaya henzi. Kaina humzi ya ukana. Yambi Abdala kanga sina besoin. Hamwambia, wa abega, yuwe demana rantorombo wa kumore tafauti hatu. Eka ipasa ukana leo rijirende watiti. Eka ipasa rifanyi kwezi nori kubali yane ukana da zibe zi juri faidisha. Harumweze nti hune zinu. Wanulewe katamu Mahamudu kartina haja nawe, busomu hama dikasina haja nawe, yode siasa ukarika wakati wa jotro. Rika wakati wa mikukuma. Amiti na ujo uleje za wangu. Me, gebidio, mfanye jeste kawa wakumoro hansemi hune namna inumremi wakoti. Wallahi Mahamudu wakunienge, Yusuf Mohamed Bouane wakunienge wakati jihujo nienga hasibabu hindi. Mahamudu ujo nienga hasibabu hindi. Mahamudu ujo nienga faruku hasibabu hindi. Hau mimi ni mwenge ni Henry. Hau nikane uvumuo nani Henry. Na siri sodunga na jana haramu mbwa na inu hatari jobo harivano, rijari ungula na ritafuda la. Habenge, nizi muna jaalie kema siyo ya leo, mtujua inu sababu hindi, ya nipuwa hati makali manu, na ya hante namna inu. Habenge, Zi wangu Muhammad Aliswali nga mwabu mnyezi mga ukana. Ezi ntiku nnezinu utalie hamgu na mtume urenkuwa dzito uanalize. Eka uhundu ya ukana epozisyo maisi kayo gijuka na faida henzi. Nga mkubali ukana gijuka na marunda. Ntitilie. Ntitilie. Mzi wangu Muhammad Aliswali. E kamu ili wakana. Zifikra mdonisu. Nga munu kana. Nga zijuri bali ya huenda mbaba. Mtizi chiliye. Shawallah. Billahi wa rasuli. E kamu munu kana zifikra. Kazina uri bali ya mbaba. Nitodu kana rijiwane. Rangane. Na munga munu zi hasara. Auka nga rijanga nao. Nga rima nao. Ngari pula nao. Bidi Muhammad Aliswali mhundi shawiri. Shahum kubadzima. Wallahi tihalama ukana mshindwa. Wallahi ngarjumu nani mingun muwa nguika ule umrumia intelligence. Wallahi ngarjue liwa ya ukana kweli mkubale ukana ngebidori tuwa sumana zali. Hauke tarehe kumenane. Ngabonzi ambili nrarun nentano. Ilu katorzi yo. Ngabonzi ambili hatanraru hatane hatansano. Itarehe kumenane yu. Ikasuma na zali hanza ya eseye ya fanyi hama kajaelewa. Ikasuma na zali hanza ya fanyi ya eseye hama kajaelewa ngujuelewa. Madani swali. Wallahi hasumani kana ufanya wa uchafu ufanya dumiduzu ya fiabe harenge hakuwa nzima. Kana uzifanya. Izunga rasuro wa komori. Izunga rasuro wa komori. Na wakata manga rasuro wa komori faruku nsobo ntijuu. Shua na nyasu walusu rutere wafanyu hazi nanu wanruika ule uu warenge zivamana. Harumweze biro devoti sahemiji. Nane zihazi zifanyi wao. Zirini kaunafasi ya urasuru wa kumori. Huu wazima waho netetemu ya nasu ya hao. Ruambi kuchafula kwa unawira. Rudiri wambi ukana.
imavama na wanule umwa unaule uwa tendisi ya sainu kwa na ure mihonodi ngoni. Yode mana riparao wananyasi ya ukana etarehe kumena ne iyo izo mzanzao kabli ya etarehe kumena ne nga mjuri hundanizo na munga rijo utende. Munga mnungu haismu ya heja niibu wa he kandidatuli ya Dr. Salim rambuwa kumori ya ukana mruna amini hauke mnungu mjuhu mvoti ngujo wanilia yeze bilete zahanyo kabati nzima ijo hiba itinua mru yome ngunumema hadisi ni mitwala ya hadisiwa ni parti jua ni movement alawe ni fro election na ni kandida watu Dr. Salim nge tayari ya defy haina mbahanu ngujo tende ya mingi dema na ukane safara leo ya mtuwa ngujo waha Avinge hautatalik, chambia mwanama Burhan, ane mwanama Abega, ya ukana ezembi orizenda wangu faida nzima. Lubu wa moja, di kumori ya hatu, lubu salama, lubu shinzi rutuma inyo ya tarehi kumena nne, ya mwezi wa janvye 2024, avinge nariparu wananyasi, narisami hilane, Ekangabu ya koza hama kalima ngarasaweze samaha ni mavamana. Sige mabani hatu wailoka na bidiriteza neshihere na ni mavamana. Ekangabu dhamana rarongwa makalima ratzeu sarapulana sheo ngarasaho samaha huu salama wa hensi ndiyobahi. Huu salama wa hensi keipasari utahe samaha. Nuri kubale na ukana ngebidiyo ezinti hunezinu rejunga ni wadzima. Rejunga ni wadzima rende humbwa nani. Hafaida ya hema siwa ya komor nga mfikiro kana uwakati uja ebige hata mpaka dabanu arjumla hani hanjima nufu mtoseni hanjima nufu mwabinu eze madambidzi ya kazari hantivanu mrengo wa hafu lalfujari wa Dr. Archimedes hanjazi toza kisharia hezinzia hau he amri ya tola ni amba redarwe shinimana hafatuhu hawone sayaukana leho Dr. Archimedes unumu torimu huu ikaw leo wajuu kubonze ebingi wanzu taratibu za ukana leo wa mchemba panu wa mwe hati tarehi kumena ne shangar wambia ukana kabati wubira isafara leo inu na singa rijuwa uzorambao na singa amini uzorambao hawkanga richenduzu usalama shangar wambia ukana haina nzia mdo kanza mbite isafara leo inu nga mjuru hundanizo hawkanga sina ya determinasyo ya hatu itarehi kumena ne ebingi Yabili, tirele jina mtuma mungwe. Tirele jina mtuma mungwe. Hawpara mzio hangu Muhammad al-Sali Mamadu. Yare nkwazi iso zida kaza mwiso zinu. Yare nkwazi iso zida kaza mwiso zinu. Haifaida ya hensi. Uwakumori nwa mwishili yao. Waje. Makali maikau leo. Ngajuu tanganyo wakumori. Waloki nyume na sumanazali. Hawusaidi yengba na yunu. Homu kubwa zima ruhunu wa sumanazali tarehi kumenane. Ebinge, nga muamin, honda Muhammad Ali Swalihi, honda Metro Hamada Mahamdu, honda Yusufu Muhammad Bana, honda Muhammad Hassan al-Barwan, ya ukana na mrenkuwa jitu. Na mrenkuwa jitu, rirenti mabanga nurangana, rirenti mpula nurapula na resamhilane, ritualie ya ukana tarehi kumenane nge bidio rikause unkadem, Itarehi kumenane ya kumwezo janvye nge bidyo rikause unkade Zaidi ya mahamfukari ya mbwana Zaidi ya mahamfukari ya tabu Zaidi ya mahamfukari wa kumori wa nshio hachida Nziro Zaidi ya mahamfukari ya kumori Ya tumwamana ni nasu manazali Ritirengosi kuzima ukana ribidiri Hensi tarehi ya hatu wanzi hetarehi nkuharmwe kumori Ritirengosi kuwa renderu utausiku wa banganu Rufanya usiku wa mvuranu Rifanya usiku wa heni Ngamu mparoni Na mumparoni humu mwoneni ya hango mnyezi mgungu niono ya ukana ikanga mburu na mtiza shihere nansamihi shari nyamilie ya faida ya hensi. Zimba naza mahamfukare za hatu zitende chaba. Etarehi kumena neyunu wa suma nazala turdi harajete na haja haricharuma tabu nensi hatu. Na ruma ni mnyezi mungu. Ruma nuari ruma. Ruhozo anuari zaya. Ruhozo anensi ya hatu. Ngamu meoni hamgu na mchume. Ngamu meoni hamgu na mchume. Ya ukana na mtuhunda shawiri.
ikanga mndushina namtsuja mrirenge burari tsuka vadzima na ritsonda shauririke vadzima ridecide rikubaliane izvo rifanya unda zipi rireze nyimane dingoni riromvurano dingoni riyeshele yemahamfukare yahatswe homku vadzima vanomitsika vadzima nasiku varika vadzima na baruani rikavadzima na Muhammad Ali Swali rikavadzima na Zitumbi rikavadzima na Abdala na rijiuzise Zabarihin wakatabidi rivune rajara ungulana ranzori mane. Atari lo tayari ya ukana lewo riitwe vanumtwe. Iharenge. Garjujitwa. Wallahi garjujitwa. Na rijiuzi seze janibu zombili. Rizione hai. Sufuma mbana uzisa emana nihura zida. Bura zisa mihusufa. Na mwambilane. Ya ukana rikaba numa hamfukare rikawishilizana. Rika wanambana. Jana ba ishi usufu hamba razide mnafiki. Razide usu amba kusufu mnafiki. Abdala hamba razide mnafiki. Izo pia riso zamba. Ramba razide mnafiki. Ramba mahamudu mnafiki. Ramba usufu mnafiki. Ramba mamadu mnafiki. Hatanga mwamba faruku mnafiki. Faruku we mruazali. Izo pia tisirenge tikinga ata tisipahara. Gamzi titiyo. Kwa tabu. Shana rikubaliani. Ezi ntihunezi nurike wadzima. Rili wakana pia. Ridubu dan la sosi. Son si pia ridubu dan la sosi. Leo pia mide mdu karibu nasu manazali. Izo pia ngamwelewa ye kisiasa. Tikubali. Zinu pia. Banunga mtashu mbaya ngwenzi. Banunga mtashu enzi. Uwange na bezwe na mini mtashu enzi. Uwange na bezwe ni msaidieni. Kumi nsose ni nsi mahalani. Shia telewa kailwe kisiasa. Telewa kana olangu zambonu yani. Yani rabesi. Donc abo mimi nielewa au mimi naijana natufanya siasa ni lokana nga warua luma capable wambe a b c d abo le Muhammad Ali Swalihi sitekare hema kalimana bajana Mahmudu sitekare hema kalimana bajana Yusufu Muhammad bana utite makari au kama mimi ya unaomba nje takahari chatsilo kana na rikubaliane rifikire mahamfukare rakabwazima risaniri ju ezari tambazahiri inumba hino tutu. Iza ritanganya mahamfukare hindi rakawana. Iza ritanganya mahamfukare hindi. Iza ritanganya mahamfukare luwana na rejimu ya pewu. Danyosu manazali. Iza ritanganya mahamfukare. Waka korona, waka ijungu, waka tijijau. Kabate nungura tuzi nsharmimba na inu likarma ibatu. Narijuzisi. Esha jasharitamba za hindi. Abonari leukana esharitanganya shonyi njira hane esharitambasa. Esharitambasa mwabanga mwendo hula na mbanga randu hunu. Ye hindeshi juri tanganya zidakika nizi. Hefa idaya hensi. Hefa idaya huwa kumuri. Naritanganya ritu asuma nazali. Wakumona rakubaliani. Ile utarehishenda waka avantaji ngapi? Wakumu narambilane kweli. Ile utarehishenda zi avantaji za kaya ngapi? Narikubaliane. Avantaji kaija kanyinji. Haka mzuani kwa jaka okuruan, mwali kwa jaka okuruan, inga zijawi yo kaijaka okuruan. Nesunovu mainu. Kelike suari kayona ka nkionde mefu. Itare kumena nne. Ezi afataji ngizunga. Ngizumonsi mbili ndaru nnenzamu. Ihanda hindi. Ihanda wanansi na wajuhe. Wende warichugue. Haruma emakesi ya voti. Dr. Salim. Na kabula. Ezari nasajana hindi. Ezari nasajana wafanywa mpango. Wende wamenywa makesi hula. Karija kama pridano widi ujo kaujiri, ezenongo wizo karija kama vigila. Yuhabili. Iharu hindi leo. Iharu leo ngarwani sao, eze bulete. Zijo uchuloba la reziwaze rezione, rirohe. Nize natija za tolo wala. Ehatanu, ekasu mani hamba yede ya hunra na buwe tida hunra. Abu wanzo nongo. Iyabo. Iyabu ngabu masuma ngayi ilu 14. Ngabu nzianza anubwa kumori.
imeanza ifanywa leo lunwefu, yakaanza ifanywa leo lunwefu. Yatushinda ya pase. Ritila umu Faruku, rila umu Razida, rila umu Mrucho Kayonzi, na rilewe ya ukana, ranze zenogozi urizifanya mahamfuka rikarja shinda. Narukubalene ze kweli. Yesulu vuma ya kanza ifanyi shile leo, ranza rizifanya mahamfuka rikarja shinda, rafanya nrongo ya suluvuma. Ya ukana rifanya resistance ya 24 heures kwa juhamba 48 heures au 72 heures. Karja shinda panda 7 ans ya mbwana. Siura kiyo wakambwa trwaputo au warengwama inosa wende wafungwa au wakambanongo. Chakada parushinda ra wasuli harmaye asazi. Na hiye mfumtano, inu yanzo ifanyi hele onwefu, eka huenda 19h20 asumanazali ngonzo ya onese ukana hahundu ni chagu ziza gwanzima. Na mjo hunda wanduwa mtendeni, tiikundisha wanduwa waza, de masiwa. Hakuwa mwaringu wajua nilia eze bileteza hao. Uwanzuani wajua nilia eze bileteza hao hauzuri. Uwangazija wajua udifanye eze bileteza hao. Nane makandida. Wajua udifanye. Doku apangari unoka nangabo shwabaha. Wodu siku wa ukausu unkade. Wodu siku wanzihe tarehi ya hensi hatu. Wodu siku wa uone sayaukana asumanazali kuna ujo utawali ya hensi inu hedahari. Izo sisiradunga ze fikra zinu zode ze faida razitarmo wiza ni raziona dukane yanzu ya tempine mro harma 19h20 ekeba haringi yonziro ekawe ingwa chunga leo karidu anza rifanya nongo leo hama udu ngarindo radiche shonga hukabu ngarindo radisofungwa ruditse na risasanyiwa iruditse ne sirkale ndia tu barmoze biro de voto ndo arengala makiesi abo karija hunda obo abo karija hunda me lwe 14 e karukubaliana yo soulevement ya hema siwa e kasuma nazali adwanza fanyimza baishingara aminokana kabati vobira tuweze mturungio eze mba waza kijeni pia zione saukana harmo mafuvuja na Dr. Salim gena nukto mengu miranda runa nane zungaru na harmo eze mba waza kijeni warudi waone sa imrulo ante se Dr. Salim harmwe position wangungwa montro zode zemba waza kijeni wafanyo analize asumana zalinge katrem position donc uzo pia zo ujue na uzo pia wakumoli tena nga mzambao wakumoli nga mzambao kana badiko ilikana uhunga badiko ilikana uvotewa shangu jorenga iyo ndiyo riwana uneo ya uka kana urenga ekaja na harangisha leo kana urenga ebenge na riji amin. Ni mavamana shangiroi makandida. Manama mtukufu kordazi sahunji abu. Nidu mshangiroi kandidatura mwini baraka wa sedi swali. Gebidiyo. Rifanyi sensibilizasyon. Riparu ananyasi. Haraka haraka. Haifaida ya hinsi zensi hunezinu. Ritualele shawiriku. Ijuka faida ya hekomor. Ze mahamfuka reyambwana. E mahamfuka reyambwana reywana banu. Ritije. Rimanishihana. Harumanfumo. Narangalieza kazari sanganya, riangalieza mzuzi ritambaze, rifikirie nzi, rifikirizi mwana za hatu, rilewe ukana, uwakatokana rike wazima, ruwani nasuma na zadi sauja, hata mpaka nabano. Narujuhona nusu kwa maudu, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.